She don't want what to be. I don't say them in the world. Yeah. I'll my side. Hey, Mazay, VP, my great to see you. Do we have some massas in the house? Some massas in the house? As well as Valimia Watuanaro, Kwanza Mother Tongue. Olosholang, and a sova. Wabia tu uko Churchill Show na unawapenda tena sana. Gadi ya tuwa Churchill Show, ganyorita yo link. Na wabia tu nakuja Narok. Kikira abonu Narok. So ulianzia Naro kama ulianzia hapa na hii maze juu swag nayo? In fact, ulianzia Narok. Eh. Yeah. Then kakuja Nairobi kusoma. Right. Kaishi Mombasa kidogo. Yeah. Malindi kidogo. Malindi. Karudi Nairobi tena. Noma sana. After high school then, nikachukulia music seriously. Right. My mama can support. Big up mom. Mom is here? No, she's watching on TV. Oh, yeah. Yeah. Any more collabos we're expecting? Very big collabos coming soon. Right. I have a collabo with one of the biggest gospel artists in Brazil. Right. Yeah. I know, Ronaldinho. sorry, Nani, Rini Bebeto, who now? Romario, who? There's another collabo with a big artist in Kenya. Right. Stamwaga Mtama here. Yeah, big the ups. Other ones in a camp. Yeah. Maze, na big up. All the support. Masai, Churchill. Asante, nitashukuru bana, maze. Collabo sahi nime stop. Nimekuwa nikiperform na international artist wiki yake. Maze, ma request imekuwa mo. Wapikelele na duri ya Masai. I'm in love with the core. Yo, what up, yo? I'm in love with the core. What up, people? I got it for the Lord. Yeah. Let me see your hand up here. Let me see your up and top in here. I'm in love with the core. Yeah. I'm in love with the core. Yeah. Yo, my nigga. Yeah, how you doing, nigga? Yeah, let's take it south, y'all. I'm in love with the core. Yeah, that's what's up. Bitch, better have my money. Nigga. Nigga, come on here. Oh. Yeah, that's what's up, my nigga. You can do this. Yeah, I can do this. Yeah, you can do this. I can do this. Yeah, I know you can do this. Hey, yeah, man. I can explain how to do it. Yeah. You can do this. I can do this. You sure? Well. Ujo nitoa hapa leo nianguke. What's up, people? Wait. I don't know. I'll talk to all the cool people in the house, Churchill family, Miami. How you doing now? Umeru itakuwa hapa. You're my brother, Jesse. My brother, Jesse. Man, you're killing the show right there. You're killing the show right there, bro. Yeah. You're killing the show right there.
What's up? What's up with you? Give me some beat. Give me some beat, yeah. My haters now. Yeah. My haters now. My haters now. Now I'm a Zevi Wembe, tunawakilisha na MC Jesse. Lyrics tunawapatia moja kwa moja. Ngoma nazo tunadrop moja kwa moja. Atubagui, atubagui. Ni kuwekelea track, tunawekelea. I said tunawekelea, but it tuna... Tunawekelea, tunawekelea. Huwa kisema tujekelea, tunawekelea. My haters now ndio hawa, wanachukulia. Tukiwekelea, wanachukulia. Tukiwekelea, wanachukulia. Tukiwekelea, jamani wanachukulia. Tukiwekelea, wanachukulia, yeah! Alright, right, but that's our number one track. We've just released a new song right there. That's the number one song in our new album called Wachilia. Now, people from Lavington, Kileleshwa, Runda in the house. Watu wakangee msimnyamaze. Runda in the house. I represent in the whole. Yeah. You look cool, my nigga. You look cool, y'all. Yeah, cool, man. Yeah, you look great. Cool. To see you. You looking so cool. How much are the bling, man? Bling just 7 million. 7 million Tanzanian shillings. Yo, moça, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego, delícia, delícia. Assim você me mata. Ai, se eu te pego, check. Kaune ndanga swimo na tusidanganye, check. Hey, mademo wanapenda swimo. Yani unajua mademo wanananga swimo ku workout, kukuwa na body poa. Ukiona mwanaume swimo na kinyasa, hiyo ni fisi. Unajua huko ndo wanaendaka kutafuta mademo, juu kwa swimo ndio demo come real. Juu vitu zote fake kwa kando. Yani swimo ndio wanananga demo anaingia kikavera sidika kwa maji akitoka ni Eriko Mondi. Unaenda swimo unakutana na demo ameka makeup. Ana ka Beyonce akiruka kwa maji atoke butita. Yaani mpaka ulikuwa unamsalimia ni aje msupa, akiingia atoke unamwambia cheki buda, kuna dema mengi hapo. Mimi by the way nahurumia mademu wenye ufake. Wanaekanga ma sponge hapa ndio wakae wamejaza. Manze hao mademu maisha yao ni ngumu. Weekend wanashindaka kwa nyumba. Juu mtu anakoliwa na ni aje shiko tunaweza enda out leo. Akita kwa ngumu nimefua hips zikanyeshewa. Unajua kama kuna watu hata isa amewana mama wa kufua ni nyinyi mademu. Unajua mama wa kufua bageningi na demu julongi zao zinanga mfuko, wanajua hapa hezi angukia kitu. Lakini wanaume mama wa kufua ananga shughuli, anajuanga kifua hivi anatoka na 3k, akifua hivi anatoka na 2k. Lakini jaribu longi za kayole, unafua hivi unatoka na toothpick na risiti ya chapati. Yani mpaka we unajua hawa mama utesa watu. Ushaona mama wa kufua ameingia kwa nyumba ya mtu amefua. Amefua vizuri akaanika. Ulimwacha kifungu na rudi jioni unapata hakuna TV. Unachanganyikiwa mpaka unaenda kuangalia TV kwa kamba ya nguo. Yaani mpaka unampigia, "Eh, ulianika TV?" Sasa watu wa Ronga mna trend sana ina Nairobi. Yaani Nairobi mzima mali kuna matatu zina 62 inch ni Ronga. Ah, jipigieni makofi. Eh, lakini zina affect wanaume mbaya. We umetoka na demu yako tao umeingia kwa matatu ya Ronga. Ha. Screen iko hapa. Dema amekaa anasikia muziki amekalia kiti ya leather. TV anaona kwa matatu ni 62 inch. Anafika Ronga anaingia kwako anapata 14 inch. Baka anakuambia, "Babe, nimesahau kitu kwa matri, tunaweza rudi." Sasa mpaka unaangalia hivi unaona kuna matatu zina CCTV. Hiyo ni poa sana. Change yako ikibaki unamwambia rewind. Ibaki rewind kawe ndio ulipea, itaonyesha ni wewe ulipewa. Sasa CCTV inafaa implement kwa kila home. Kwenge kwa society tuna ma CCTV home. Juka place kaka Kariobangi kukosa CCTV ilifanya tukaumia sana. Yaani wezi walikuwa wanaingia kwa plot hivi. Wanaiba plot yote pole pole, unajua kuna network gorofa ni mingi. Sasa mwezi pigia polisi. Pole pole door 1, door 2 tuko nyumba 7, 3, 4, 5, 6, 7 ndio ilikuwa yetu. Sasa tukakaa hivi tukakaa mna ujanja. Babangu akamwacha tuandike kwa mlango toilet. Ndio kikambi hivi. Wanaiba kwanza ya pili wanafika hapo. Ah, hii ni choo solo.
Shida ni after kuiba walikazwa. Yaje nataka kuachilia kidogo ndo tuishie. Sasa kwa nyumba tumesikia hawa watu wenyewe wamekazwa. Mmoja akashika mlango. Sema tuseme kuna mtu. Ubaya tukasema watu watatu at the same time. Kuna mtu? Huyu mwizi akashuku. Ni nini? Ni nyumba isichoi akachonga karibu. Hapo ndani tumeingia baridi yangu wangu fulani akasonga kwa mlango. Ha. Akachilia kaiwa fulani. Sha. So hao hizi wakiwa hapo akasikia ah ni choti mo. Kimoyo ni cho. Chak chak. Ukiamwekea aite nani angekuchapa? Ukiona demo anakuja unazificha huko nyuma. Naendelea kusikiza hivi inakufika mwisho nao. By the way, I'm so like you. This Thursday, the night before Easter, we've got a big show at Carnival for you at Churchill Big Dome. It's the Churchill Show Easter Big Edition live recording. Start your Easter weekend with a night of music and laughter. Get your advance ticket by dialing *229*29#. Regular ticket 500, VIP 1000. Today, I know parents are wondering what's happening. We're in the trend edition. Say trendy edition. Now everything is trendy where privacy is no more. Siku hizi hata bolia wiki mbili unaeka Instagram. Cravings nazo. Basha jemo nayo. Ma umama nayo. Auna siri. Zamani ilikuwa unangojea mimba mpaka. Nani hii ni mimba naona. Nani miezi tisa. Na hakuna siri. It's so sad nowadays, unaweza kuwa umevaa, kuna zile Peruvian, weave, sindio? Weave, kuna Brazilian, kuna Indian, sindio? Ni vibaya sana unaenda Brazil embassy, umevaa Brazilian weave na unanyimwa visa. Ndio naona sasa, afadhali sasa tuweze kutengeneza Kitui weave, Kondiaga special. Ukitokea tunasema, ona ukitui nayo, bara hilo mapema mapema, sindio? We are living in a generation where Arsenal ndio hiyo hiyo. Arsenal! Arsenal! Mutaua watu wangapi nyinyi? Now I have a surprise for you. A big one. Do you know when you least expect is when God blesses you? Do you know that? When you've done all your mathematics ukafikiria ukasema aki hapa ndio mwisho hapa. Job imeisha, door imeisha, unaona this is the end of the road. Then something, maybe something little ulifanya kitu ina happen to, unashindwa, what is this? Things works in miraculous way. How many believe God works in miraculous ways? You need to give God a big round of applause because this is the year. This is the year. Show your love for the sexy, beautiful, one and only, Ma Pito! Tazeni, nasika minisikuzi na chocho. Andi mina feel esteem yangu iko juu. Mwena hapa LJ Masai, akitueng, ati araka mami Masai, nina muira muadhani. Ati nina muira. Unajua iye nyole hake mtu kiwa mbali, unaona ni dreadi. Sindo? Lakini ukikaribia ni afro kinky. Unajua sasa ubaya ni demi yake. Haizi mwambia, ati babe nataka kuenda, nipe 2K, nienda nishukua afro kinky. Anajua bei. Ndio maana nilishuka. Juu nilikuwa naitisha, ai babe akisi unipe pesa ya kunywa. Naambia hapana tutendanisha. Nikasema hii siwezi. Sasa ndio maana anaweka hizi mavitu. Ataka kukua najua naumia. Heri niumie. Lakini nikitisha pesa, napewa hadi za chama. Nimeanza kuingia chama. Nini? Hizi vitu ni inheritance. Sasa, kaa kuna mtu alikuwa lucky kwa hii dunia. Ni teacher wa Uhuru Kenyatta. Na imagine sasa ile time yenye teacher wa ukuja. And tomorrow, every one of you must bring a photocopy of the passport ya muzazi. Alafu anauliza, Uhuru yako iko wapi? Ndio hii.
chana chukua. Yeah. Hii ndio photocopy ya mzazi. Passport ni ukweli. Can you bring more photocopies tomorrow? Unajua sasa kuna time teacher yukuja nasema, Edo, Eunice, umefanya nini? Tomorrow, Edo urete mzazi. Unajua kuna time mzazi yako ayuko, basi sasa shosho yako hako. Ile time yenye umeleta shosho yako, hiyo ndio time teacher atakuekelea kila kitu. Shosho yako anakuja anasema, najua, mwalimu, mzazi wake alienda Saudi Arabia, alipata kazi yuko. Sasa, ni mimi niko hapo. Sasa mi ndio nimekuja kumongerea. Asikia huyu Eunice kitu alifanya ni migi. Kitu ya kwanza aliruka fence. Okay? Kitu ya pili alikula chakula kabla alienda ranch kabla ranch ifike. Kitu ya tatu pia alifeli mathematics anapata 30. Hadi anaekelea vitu zenye si makosa. Kitu kingine alisikia bedi ya lunch ya break, akaenda break kucheza. Akasikia tena makosa ijeishi hapo, akasikia ya lunch, akakibia kukula. Huyu. Sasa uzuri ya kupeleka shesho yako ni anakuteteanga. Anasema, bono ujaniabia kitu gine enye sijaisikia. Haya, tuseme tu kweli. Umesema nini? Ati aliruka fence. Toge tu kweli. Sasa nyi mkifuga gate, mnataka apitie wapi? Mkifuga gate, atapitia wapi? Hiyo ingine ni gani? Ati alienda ranch kabla ranch ifike. Anasikia aje? Si mwache aende ranch. Na si ni mimi nimepika hizo chakula ama ni wewe? Ushindi hapa. Alafu hiyo ingine unasema ati alipata dhate. Sasa hiyo nakukuja kwa gu hapa inaigiliana aje? Kani Mungu amesema apate that nifanye nini? Furthermore, wewe ndio ulikuwa na maki hiyo karata? Ukimwekea ite nani angekuchapa? Ushindi ukinisubua hapa mnaniita, mnaniita. Unajua sasa ubaya wao wao uenda tena wakiongelea hizo vitu akienda nyumbani. Ati naitwa hapa, ati yo alipata mate. Mate. Na samoti geiwathoni, ati yo alifanya nini. Ati mkiambia chikitu tu, ati hey shosho, si ufungulia kuku. Nafungulia kuku na alipata mate. Iyo ndio kitu nilijua. Thank you, Mamito Yuni. Alright, give it up for Mamito. Sure, show the love. For the one cat with double N, sure love for a flow. Get a bubble. A flow. Thank you. My name is Otuolo Tuol Tuolonge Nungu Nembatara Kidonge Chwange Tarpiela Kominye Wange Satan Pire Kwarmano Wuna Dam Gefemen. Hallelujah. Those are my names in short if you like. If you don't like, I am a boy handsome home and away. You know, Arsenal is not decided like wasichana wa Kisumu. Wasichana wa Kisumu wakwage decided. Like, meja msichana wa Nairobi ukimtaka na kutaki, they go straight to the point. Namita, excuse me ni wewe, wachana na mimi, unanichukulia aje? Nini wanaume wanachukulia langa wanaume wa aje, wachana na mimi, as in dog. Na naenda, wasichana wetu wa Kisumu, pia ukwa decided in a undecided manner. Hey, kuskus ni wewe. I am not cheap. Alafu umejua umesimama pale, ya amesimama hapa. Kuskus ni wewe, I am not cheap. Alafu anaanza kutembea na wewe umesimama. Utasema kitu. Zero 7 22 22 30. Morina Nyango Instagram. Trukola Morina Nyango. Hala. Umwai katia msichana mkiwa watoto. Unaenda kwao. Wewe unagonga mlango. Alafu unatoka mbio ndia kufuate.
Unakujua hiyo mchezo? So mimi nilikuwa na ujinga naenda na gonga. Tot tot. Anafungua natoka mbia ananifuata. Tot tot natoka mbia ananifuata. Siku moja nilipata baba yake nikachanganyikiwa. Niseme nini? Niliomba kitu siwezi tumia. Tot tot. Baba yake akafungua, unataka nini? Nisaidieni na TV. Declare and decree that no Kenyan will go to hell. Hallelujah. No Kenyan will go to hell. Hallelujah. Why am I saying this? Wa Kenya tutaenda binguni na kierere yetu bado nataka kujua kitu gani nafanyika hell. Ushajua tu wewe unaenda binguni lakini bado unaenda kupiga macho na upige udaku na Satan. Ni nini inaendelea hell? Sasa ndio anaingia, ingieni binguni. Anafikia, Yesu, Yesu. Dakika moja. Naweza piga macho kidogo. Alafu nakwambia sawa, piga macho. Napiga macho unaona Satan. Hey! Satan! Hey! Satan! Si uko na bidii. Yaani Satan unanga pembe. Na penye Wakenya wanakuharibia jina unakuanga uchi kumbe uko na suti. Hey Satan! Satan kwanza, wacha nikuulize. Kati ya nyinyi Satan wote, ni nani alidanganya Waiguru wataje Duale? Satan, hey, Satan, Kenya ni ile ile. Lakini watu hata wa Kenya watapatikana hell. There is no Kikuyu utaona hell hata na dawa. Hautaona. Hiyo nawaambia. Can you imagine? Satani amepanga watu kwa line wanaenda kuchomwa. Wa Kenya wote mpangeni line hapa mnaenda kuchomwa. Alafu nasikia mtu anatoka kwa line. Yes. Wao wanatoka kwa line. Wewe si Mkenya? Hapana. Mimi ni Nigeria. Unaitwa nani? Joroge Ikechukuma Sharia. Mimi ni Nigeria. Okay, Kenyans na Nigerians wote mnaenda kuchomwa saa hii. Shetani umebadilika tena. Nilisahau mimi niko na double citizenship. Nigeria na North America. Okay, if you know you are black, hapo ndo tunapatanga majirani wetu, mabeste wetu sana. Honest. Kutoka Ukambani. Ainjo loge tulikuwa ngambozi yangu Kenya wewe. Tangu lini ukakuwa mNigeria akituache kuzumbua Shetani? Haki tuchomwe hii story ishe. Alright. Show your love for Kuala Kuala. Woy, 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 woy. Ah, yeah. Show your love one, one. For the very talented, amazing. Woy, woy. Hey, what's up? What's up? How are you doing? Hmm? All right. Now, there's one thing as Kenyans, we are going down because of time wastage. We waste a lot of time when it's not necessary. Like, look at our pastors. Gone are the days. You know, the strength of a pastor is content. A pastor should make sense after every word. Like, church, today I want to talk about giving. Whenever you give, you get more than twice whatever you give. Church, a false balance is an abomination to the Lord. But a just weight is His delight. Hallelujah. Amen. My pastor wa siku hizi ni ku waste words, ndio time ya lunch ifike watu waende wakule. Kanisa Western Kenya imeharibika. Central Kenya imeharibika. Northern Kenya imeharibika. Rift Valley imeharibika. Kenya mzima imeharibika. Maga najiuliza, si angesema tu Kenya mzima kitambo. We waste a lot of time. But sometimes I sit down and I think life is just so unfair. Have you ever realized that we work more than we enjoy the fruits? Umeye realize si upika for 2 hours alafu unakula dakika 5 peke yake. And Kenyans don't know why they eat. I think Kenyans eat because it's a routine.
like just like a norm, as a norm. Like you need to wake up, have breakfast, lunch, then supper. I'm with a friend of mine, we're having chapati and beans. And then namuona akikatakata chapati yake, akimwaga akamwaga marage, nikamwambia bro, mbona unakatakata siu? Kule tu mzima, akaniambia, nikikula ikiwa mzima, nitashiba haraka. Why are you eating? Unakula ndio ushibe, shiba haraka, save time. Nikushiba, by the way, kushiba inakuanga na madhara zake. Kushiba inakuanga na side effects. The main side effect ya kushiba ni unageukanga mjinga. You start reasoning like a small boy. You become selfish. You think about yourself. Umetoka kwa hoteli umeshiba, alafu unaona jamaa anaingia unaona nikaa ni mjinga. Yaani huyu jamaa bado anakuja kukula vile nimeshiba hivi. Yes, but I appreciate parents nowadays. Parents understand the value of fitting. Kids wear fitted clothes while going to school. You see kids dressed in some pencil. Akiingia hivi mwalimu anasema, that's my student. Yes, smartly dressed. I remember when I was a small boy, when I was growing up, we didn't have right to choose. Mamako alikuwa anaenda kununulia nguo kwa soko na measurement iko kwa kili yake ni ya babako. So unapata, anakununulia trouser 44, waist 44. Wewe uko 16, belt yako imejaribu, belt imejaribu uko 21. So you want to fix that belt, itoshe kwa loop zote za 44. So materials mingi zilikuwa zina accumulate huku kando. Kuna materials zilikuwa zina accumulate. Now, these materials were movable. Ukiona demo anakuja unazificha huku nyuma. Sometimes, Muka Chini, I look at Kenyans sometimes, we have a problem. We have a very big problem. When a Kenyan loves you, they do it. If they hate you, they hate you with passion. Mkenya akikuchukia, hakutakangi, hata ukipewa negative compliment, bani na muuma. Nasikia, Tobia na kuanga muizi, muizi mgani bana. Ujaona wezi bana. Ay. Kuna wezi hapa inje. Nini, thank you so much. That's my time, Comedian Waiwa. Love you, God bless you. Alright. Kuna mtu alikuwa hapo aki aiwezi kirudisha aiwezi bila kirudisha kivipi hakuna mtu kuna mtu alichukulia you also said that in a bomb that want to spirit it can't come for it hey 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 endelea kusikiza hivi inakufika mwisho now by the way I'm so like you just a car car out of here. This Thursday, the night before Easter, we've got a big show at Carnival for you at Churchill Big Dome. It's the Churchill Show Easter Big Edition live recording. Start your Easter weekend with a night of music and laughter. Get your advance ticket by dialing *229*29#. Regular ticket 500, VIP 1000. Going to the Islando baby. Yeah, what do you wanna swag? Hey. Ay, ay, ay. Oh my God. We are going here. Ay, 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 ay. Okay, so who's gonna tell us a brief history of the school? Infill was started in the year 1992. By Dr. Zitai, our school has good boarding facilities which cater for pupils in standard 5 to standard 8. Our school also participates in talent development program through clubs such as journalism, singing, and many more. You guys have said that your school is digital. Yes! How many of you are on Instagram? How many followers do you have? Over 200 followers. Where do they follow you?
They just follow for the sake of following. Who's on WhatsApp? Who's on WhatsApp? What's your WhatsApp name? Michael. What happens on WhatsApp? What happens on WhatsApp? You can chat with your friends, know people. Yes. Who's on a WhatsApp group? Yeah? What is the name of the group? Cool Guys on Earth. Cool Guys on Earth? Yeah. That's what's up. Who is the admin? Are you the admin? No. You know the admin? Yeah. Who is an admin? He's the one who made the group. Who knows the socialite? Shaniqua. What is the job of a socialite? Some socialite blog in the internet. If I want to be a socialite today, what should I do? You should be a person who is more than 18 years. Okay. And you shall be a famous person. Jina naitwa John T. Na. Nywele yangu imeshika. Na. Please nipe kicha. Na. Kuna timi naitwa Barcelo. Na. Kuna dema naitwa Riha. Na. Ukatia wavla. Na. Usiku na mcha. Na. Which school is this? Which show is this? Now next week, Sema, next week, we're doing a big show at the Dome, because the show on Thursday, the following day is Easter, alright? So we have a big show at the Dome, big surprise acts. Just pray for us, alright? Wow. So right about now. Wow. Show your love for the only professor in church and show. Give it up for one and only Professor. Wow. Professor, how are you? Today, on behalf of men, please read this. I'm talking to you as a humble servant of men. Wachaneni na simu zetu, please. Please tu, aki, tunaomba. Juu unaweza enda kushika mtu aponyoke, ubaki na aibu, unaona? Kama mwingine alishika mtu anamuuliza, baby, niambie tu kweli. Huyu, umemuita Jane Honey, ni nani? Akamwambia, uko kazini kuna mwenye anatusupplyaga asali, ndio huyu nimeita Jane, Jane Honey, aki. Jiji nani, hakuna dinini, zima kosa, haki usinichukulie vibaya. Kamabia, kwa hivyo unaekaga na jina ile kitu wana supply. Kwa hivyo hata huyu Jane baby, kuna ana supply higi watoto, Huu ni mtoto wa boss, kwaza ni miaka tatu, tulipatua, hata na shinda wa saigini. Akona birthday Friday, tulipatua watu wote kwa kazi, tumtumie birthday messages. Nisi tunashika na nini? Please, wanaume, I am just asking ladies, please, stop. Lakini kuna jinsi ya kujitoa kwa hiyo shida. Ukijua unaenda bafu na hujaweka password, ingia kwa application. Wacha simu ikiwa kwa settings. Enda bafu. Ukirudi ukute imerudi home, kuna mtu alikuwa hapo. Aki, haiwezi jirudisha? Haiwezi? Inajirudisha kivipi? Hakuna mtu, kuna mtu alichukulia. Aki. Lakini wacha niwaambie, wanaume hata sisi tunajianikaga. Aki tunajianikaga. Umekaa hapo na mrembo, unapigiwa, na mtu tu unajua labda ni mtu wa kuropokwa, anakupigia, badala uchukue simu, unaeka loudspeaker. Alafu wanaanza kuropokwa. Ejonte! Wale mademu uliwafanyia nini? Hapo ndio unatransfer higi, loudspeaker to call, mtu wangu wacha ni kukol. Ukisikia wacha ni kukol ni kubaya. Kuna mtu alikuwa anaanikana. Kuna mtu alikuwa anaanikana. Please wanaume, aki tusijianike. Please, I'm just asking, tusijianike. Ndio maana nasema jioni nyote mliolemewa na mizigo. Nanyi mtarudi nazo kwa sababu hata sisi tuna mizigo ya kubeba. Kwa nini tubebe zenu? In my book on the importance of kusota. Unajua kusota inaletaga watu pamoja. Ushaingia kwa ploti yenu na umetoka kulipwa. You don't notice watu wengine wote, ni wewe peke yako. Wacha ifike tarehe 15. Unazaa hata ku notice dodogo. Oh, buju. Amnyo. Tuote kwa ploti unaanza kutunova buju. Kimwana umekizi kusota inaleta watu pamoja. Kusota
soda mpaka inakufanyaga unaanza kukua nutritious. For no reason unaanza kuchukia vitu zenye uwezi nunua. Nyama. Nairobi, usikule nyama Nairobi. Uwezi jua unakula nini? Ujua unakula nini? Nyama. Ugonjwa tupu ati pizza. Pizza inachafua damu. Unao unasema nini? Ukitaka kukula proteins, kula tumaragwe. Unaona tumaragwe tu tuzuri. Ndio inaweza kuletea koroga festival kwa tumbo, lakini huyo at least you know ni maragwe umeku. Lakini kitu mzuri kabisa na kusota inakufanya unakuwa creative. Baino nataka munisaidie kwa hii. Ogafla Vicente sinan merudi Tandale. Meshindwa kulipa bima nimeuza madale. Radio nyimbo mezima TV ndio hatare. Meneja umebaki jina nitakia tatale. Oh wale shabiki zangu waloni sifu kwa maneno mata. Leo mati zangu ni mitu situ kwa Instagram. Ukimona stadago eti naya nifaha. Ata monaizi nikimpigia ananifokea kama sala. Na magazeti nyumbani kwa kukustabari. Tunajuaga utasikia tafarani timboni kwa zari. Ame mwari. Na livyo nilivyo mnyonge tabia kwa jibu sinaga. Kama nayona michamba mademwa zamani lopitiaga. Nayo sema ya namana sababa kuna najua kesho. Anaipanga ni rabana ila meificha ni confidential. Ukisali omba sana meo nisije kwa kiche kesho. Mana rafiki wa jana ndio adui mkubwa kesho. Nayo unaipenda. Huyo mtu kama akuamka usiku na doto ya kusota, ndio uandike kitu kama hiyo. Sijui ni nini. Sijui ni nini. Such passion. Aki ni doto ya kuota. Unaota hivi unaona, hey, aki nimeisha. Nimeisha. I need to write something. Aki nimeisha. Juu kitambo kusota ilikuwa inakusaidia kuleta karibu na Bwana. Hapo ndio unaacha kuimba nambo kanabo, unakumbuka wimbo moja. Jehova madani kuma kiampelega o leona sigale ya tukata ate o magita vera na tani moi oi tuba kosi o sa papa kupata o masi lo wanto kerera eh ya kuja imagara o sabo kenye mama yororia o ate kumona lo wanto kerera. This amazing plot here by King's Pride. Let me tell you, I never knew about, you know, ukisikia someone has a house. Someone, mtu wako na nyumba, Nairobi, how? Unaanza kukalculate 10 million. Who has 10 million na yuko kwa Eurobond? 10 million na ujatajwa kwa NYS. So, King's Pride is, has made it so easy that with 0%, hata unid kuwa na shilingi, you can start owning your dream house. True story. And they are here with us today. Please, if you can, I'm begging you, pay them a visit, talk to them. With 70,000 shillings, unaanza kuweka deposit, na unaanza kuown hao. After 5 years, maze tunakam kufungua keja, hata kama ina viti, keja ni ya? The next time you're told to come for a live event, you'll be coming. I tell you, God works in miraculous ways. Yeah. So this is where you rise up on your feet. Because it's not every other day we bring a Grammy Award winner. He's won 2 Grammy Awards. He won BET Award. He's won Dove Awards. He's loved all over the world. He's performed to sold millions of copies. He's blessed so many souls. Churchill family, Nairobi, are you ready? This is exclusive just for you. I want to give you God a big round of applause as I bring a servant of God, Pastor Don McLean. Let's go. Pastor Don McLean. Unajua wimbo? To see my Jesus.
someday. Wapiduru wewe. I got my mind made up. Uh-huh. And I won't turn back. Hey. Cause I want to see my Jesus. Wapiduru. Everybody say. Let me hear. I want to see my Jesus someday. Everybody say I'm made up and I want a man now. Come on. See my Jesus someday. Hey. Let's say goodbye world. Yeah. Send me skin no longer with you. Say goodbye pleasures of sin. Hey. Can I stay no longer with you? Cause I made up my mind to go all the way. Nairobi! I made up my mind to go all the way. Let's go. Come on, say it! Did you know people knew your song and loved you this much in Kenya, Nairobi? Wow. Yeah. Wow. Hi, everybody. Hi. Well, you know, I got somebody else here with me, you know. I got somebody, and he got more Grammys than I got. And who's that? Do you mind? I only got 3 Grammys. He's got 6. He's got 6 Grammys. And he's sung with Michael Jackson. He's sung with Quincy Jones. He got a sister and brother named BB and CeCe Winans. Somebody help me give a great Kenyan God bless you for Marvin Winans. What? Hello, everyone. Hello. How are you? Wait. Where is CeCe Winans? You came along. Where is your sister, CeCe Winans? They know my name, so I want to know where CeCe Winans is. She's probably with her husband right now. Does everybody sing in your family? Does everyone sing? Yeah. Everyone sings. Do you have a favorite song? Huh? A favorite song. One of your favorite songs. Sing it. One of my favorite? Yeah, your favorite. Draw me close. Oh! To you. Never let me go. Woo! I lay it all down. Woo. To hear you say that I'm your friend. You are my desire. Woo. No one else will do. No one else can take your place. Now when I'm on a feel the warmth of your embrace. Help me find my way. Oh, yeah. I'll see you tomorrow night. Oh! All right.
Now, just before, I know you're tired and you really need to go and rest. But one thing that inspires you and keeps you moving year in, year out, every time you wake up in the morning, what gives you that inspiration every morning? Well, really, it is the Lord. And the reason I wake up so positive is because I know my best days are ahead of me. Amen. Amen. And go to E flat. This is my story. Oh, yeah. This is my song. Oh. Praising my Savior. Hey! Oh, day long. Donnie? Come on. Let's do this. Let's do this. Let's do this for the Lord. There's a rising up. There's an army rising up. There's an army rising up to break every chain. This is my story. This is my story. Rise up. Everybody. Thank you. Mark and Reynolds, ladies and gentlemen, Pastor Donnie. Thank you so much.